Wapendwa, karibuni sana katika ibada yetu ya siku ya leo hapa Maria Mtakatifu SK St. Mary's Habete. Tunakaribisha sana, santeni sana kwa kujumuika nasi siku ya leo. Basi tuombe. Baba, tunakushukuru kwa maana umetukubali kuwa hapa siku ya leo ili tukaweza kusifu na kusikia jina neno lako. Tunaomba kwamba Bwana, hata unaponena nasi siku ya leo, ya kwamba Bwana tutakusikiza, na kwamba Bwana neno lako litakuwa taa katika maisha yetu. Pokea sifa na pokea shukrani, kwa maana haya tumeomba katika jina la Yesu Kristo aliye mwana na mkombozi wetu. Amina. Matendo ya Mitume mlango wa 9 na
mstari wa 36 na Biblia inasema na mwanafunzi mmoja alikuwapo Yafa jina lake Tabitha tafsiri yake Dorcas yani pa mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa ikawa siku zile akaugua akafa hata walipokwisha kumuosha wakamweka orofani na kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petero yuko huko wakamtuma wawili kwake kumsihi na kusema usikawie kuja kwetu Petro akaondoka akafuatana nao alipofika wakampeleka juu orofani wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumuonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao Petro akawatoa nje akawapiga magoti akaomba kisha akaelekea yule maiti akanena Tabitha ondoka naye akafumbua macho yake na alipomuona Petero akajiinua akaketi akampa Petero akampa mkono akamuinua hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane akamweka mbele yao hali yuhai ikajulikana katika mji mzima wa Yafa watu wengi wakamwamini Bwana basi Petero akakaa siku kadhaa na kadhaa huko Yafa nyumbani mwa mmoja jina lake Simoni mtengenezaji wa ngozi Bwana asifiwe sana siku ya leo wapendwa ningependa tuzingatie tu hadithi hii iliyo hadithi inayofana katika maisha ya Kristo na ni kuhusu mwanamke mmoja aliyeitwa Dorcas ama pia anaitwa Tabitha na huyu ni mwanamke ambaye alikuwa anashona kwa kizungu tunaita crocheting anashona manguo na alikuwa mtu wa faida sana katika maisha ya watu wa wakati huo na kwa hivyo alikuwa anayaguza mioyo ya watu wengi kwa kazi ambayo alikuwa anafanya na wakati mmoja Dorcas akawa mgonjwa na akaugua na basi akafa na watu wengi wakalia kwa kumpoteza Dorcas na kwa maana huyo alikuwa mtu ambaye aliaguza mioyo ya watu wengi na wakati wake ukaja na basi akaweza kukufa na watu wakahuzunika sana kwa kukufa kwake na basi waliposikia Petero mtumishi wa Mungu ako karibu wakatuma watu ili wakaweza kumuita Petero kuja kumuona mwanamke huyo na labda kuweza kumpa uponyaji wake na kuweza kumfufua kutoka pale alipokuwa hali yake ambapo alikuwa amekufa. Na siku ya leo wapendwa ningependa ya kwamba hata tunapoangalia wamama akina mama katika maisha yetu kitu ambacho ningependa sisi tujiangazie na kitu ambacho ningependa sisi tukaweza kusoma au tukaweza kujadiliana siku ya leo ni kuhusu kuacha alama katika maisha ya watu kuacha alama katika maisha ya watu na katika kitabu cha Mithali tunaona ya kwamba Biblia inasema upendeleo udanganya na uzuri ni batili bali mwanamke amchaye Mungu ni wa kusifiwa charm is deceptive beauty is fleeting but a woman who fears the Lord is to be praised na tunaposifu na tunaposherehekea kina mama siku ya leo akina mama ni watu ambao wameacha alama katika maisha yetu wewe ambaye uko hapa uliweza kukuja katika hii dunia kwa ajili yake Mungu lakini kupitia kwake Mungu mama basi uliweza kuja na ukaweza kupitia
wakati wako kama mtoto na akaweza kukulea, na basi hata wakati uko katika wakati huu ni kupitia mama ya kwamba umeweza kufika wakati huu ambapo umefika. Na kwa hivyo mama ni watu ambao wameacha alama katika maisha yetu, kama mwanamke huyu aliyeitwa Dorcas. Na Biblia inasema kwamba mwanamke huyu alipokufa, basi watu wakawa wale wa kujawa na hofu. Na siku ya leo ninajiuliza kwamba mimi kama nyota ninapoenda siku ya leo, ama isemekane ya kwamba siku ya leo nyota ni siku yako ya mwisho, ninajiuliza kwamba watu watanikumbuka mimi kwa njia ipi? Bwana asifiwe. Na ningependa tu popote ulipo ukajiuliza, wewe ni nini ambacho unakifanya ambacho ni kikuu zaidi, ambacho kinawasaidia watu na kinawa impact watu wale ambao unaishi nao, ya kwamba wakiangalia huyu dada wanaona ya kwamba huyu dada ni dada ambaye ameacha alama kwa maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo tunaona katika hadithi hii ni kwamba huyu mwanamke anaitwa Dorcas anakuja na anapokea uponyaji wake, na kwamba analetwa na Petero kuwa hai tena. Na tunaona kwamba katika mstari wa 40 ya kwamba Petero aliwatoa nje watu wote, akapiga magoti, akaomba, kisha akaelekea yule maiti na akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomuona Petero akajiinua, akaketi, akampa mkono, akamuinua, hata akiisha kuwaita wale watu watakatifu na wajane, akamweka mbele yao hali yu hai. Na kutoka kwa hadithi hiyo ambayo nimesoma, ninataka tu tujadiliane mambo matatu tu ambayo tunaona katika hii hadithi, ambayo hata tunaposherekea na tunaposifu akina mama siku ya leo, ni kitu ambacho ningependa kuwahimiza akina mama, kuwahimiza wasichana ambao watakuwa wamama kwa wakati ujao, na kuwahimiza hata akina baba wayaweke katika kuzingatia vizuri. Na jambo la kwanza ni kuhusu ukuu wa maombi. Bwana asifiwe sana. Ukuu wa maombi. Na Biblia inasema ya kwamba katika mstari wa 40 ya kwamba Petero aliwatoa nje, akapiga magoti na akaomba. Bwana asifiwe sana. Ningependa kusema ya kwamba maombi ni kitu cha muhimu sana tunapoangalia akina mama, tunapoangalia familia zozote zinazosimama. Maombi ni kitu cha muhimu sana. Petero ili akaweza kumrudisha mama huyu Tabitha ile akawa moyo, alipata kuomba kwanza. Na tunaona nguvu ya maombi katika hadithi hii, kwa maana ni kwa kuomba kwake tunapata kuona uponyaji wa huyu mama, kwa maana aliomba, alafu Mungu akasikia maombi ya huyu Petero, na ndipo mama huyu Tabitha basi akarejeshwa na kuwa hai. Na siku ya leo ningependa kutuhimiza kuhusu ukuu wa maombi, the power of prayer. Maombi ni mambo ambayo tunafaa kuzingatia katika maisha yetu, kuwa watu ambao wanaomba na kumcha Mungu kila wakati. Na katika familia zetu ukiangalia mambo ambayo yanatukumba, jambo ambalo linaweza kusimama ni wakati ambapo wewe kama mama, wewe kama baba, wewe kama kijana umeamua ya kwamba mimi nitaweza kupigana na hao mambo yote, na nitaweza kufight ama kupiga haya battle zote kupitia kwa njia ya maombi. Na kwa hivyo Petero aliweza kumrejesha Tabitha ili akawa hai kupitia maombi. Bwana asifiwe. Na sijui sisi kama Wakristo hali yetu ya maombi ni ipi, na ni mara ngapi sisi tunaomba, kwa maana maombi ni kitu cha muhimu katika maisha ya Mkristo. Siku ya leo ningependa kutuhimiza kwamba maombi ina ukuu wake. Ukuu wa maombi ni mkuu.
kubwa sana iwapo wa mama, vijana, wazee watakuja pamoja na kuwa watu ambao wanaomba. Kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kufanyika watu wanapokuja na kuomba, mambo ambayo hukuweza kutarajia ya wanaweza kufanyika wakati watu wanakuja pamoja na kuomba. Kuna vitu ambavyo vimepandwa katika familia yenu ya kwamba maombi tu ndio inaweza kuiuproot. Uproot kwa Kiswahili ni kuingoa. Haleluya. Maombi tu ndio inaweza kuingoa. Na ninaomba kwa siku ya leo ya kwamba sisi tutakuwa watu ambao wataona ukuu na umuhimu wa maombi katika maisha yetu. Kitu kingine tunaona katika mstari wa 40 hadi wa 41 ni kwamba Petero alimpa mkono, akamuinua hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbali yao hadi uhai. Petero ilichukua imani kwake kuchukua mama huyu na kumsimamisha ili akaweza kutembea. Bwana asifiwe sana. Na katika maisha ya Mkristo, mimi usema ya kwamba mambo mingi katika ya maisha ya Mkristo ni mambo ambayo haya make sense. Bwana asifiwe. Ni mambo ambayo hayasemezeki ya kwamba yanaweza kufanyika. Ni mambo ambayo yanahitaji imani ili yakaweza kufanikizwa katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo tunaona Petero alimchukua mama huyu kwa imani na kuamini ya kwamba ingawa amekufa, yeye basi ataweza bado kutembea. Bwana asifiwe. Na siku ya leo kile ambacho ningependa kutuhimiza wapendwa wanaotuona katika mtandao popote ulipo ni kwamba imani ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Kuna mambo mengi ambayo tunatarajia Mungu akaweza kutufanyia. Kuna mambo mengi ambayo tumepata ama tunatarajia kupata, na mambo haya kwa mara nyingi tutayapata tukiwa watu ambao wako na imani isiyotingizika. Bwana asifiwe sana. Na ni Biblia tu inasema ya kwamba wewe ambaye hata kama uko na yale matendo lakini hauna imani, basi hiyo ni bure. Bwana asifiwe. Faith without action is dead. But when we wakati ambapo tunaweka imani katika mambo ambayo tunayafanya, basi chochote ambacho tunakiuliza kwake Mungu anaweza kutuokoa na anaweza kukifanikisha katika maisha yetu. Wamama ama akina mama wanaotuona siku ya leo, ni kutuhimiza tu ya kwamba tukawa hawa wamama ambao ni wa imani katika familia zetu. Kuna mambo ambayo tunatarajia Mungu kufanya katika maisha yetu. Kuna mambo ambayo tunaitarajia Mungu kufanikisha katika maisha ya watoto wetu. Kuna watoto ambao ni wetu lakini wamepotoka. Ni imani tu na kuenda katika maombi na kusema kwamba huyu mtoto alitoka katika mifupa yangu, alitoka katika tumbo langu, na kwa hivyo kwa maana alitoka kutoka kwa mifupa yangu, basi huyu mtoto damu ya Yesu iko na uwezo katika maisha yake. Bwana asifiwe. We have the power to declare victory even upon our children through faith. Bwana asifiwe. Tuko na uwezo wa kushuhudia ukuu wake Mungu kupitia kwa imani ambayo tunatangaza kila wakati. Na la tatu ni kwamba katika mstari wa 42 inasema kwamba ikajulikana katika mji mzima ya Wayafa, watu wengi wakamwamini Bwana. Bwana asifiwe. Ni kupitia kitendo ambacho Petero alifanya cha kumrejesha huyu mwanamke Tabitha akawa moyo, ya kwamba watu walipata kuokoka. Bwana asifiwe. Na ninajiuliza siku ya leo, mtu akiniona mimi kama Duta, kwa matendo ambayo mimi ninatenda au kwa miujiza ambayo Mungu anayafanikisha katika maisha yangu, je, watu wanaweza kuokoka wale ambao hawajamjua Mungu? Kwa maana Petero aliweza tu kufanya kitendo hicho cha imani na kuomba ya kwamba wacha huyu mwanamke, siku ya leo akaweza kurejeshwa kuwa moyo na Mungu akaweza kulitenda kama ilivyokuwa ombi lake. Na watu waliokuwa wakitizama, basi wale ambao wakuwa wameokoka wakapata kuokoka siku hiyo. Na hii
inatuonyesha ukuu wa wokovu. Wokovu ni kitu cha muhimu katika maisha. Katika maisha ya Kristo, wokovu si wetu peke yake, lakini wokovu pia ni wa watu wengine. Bwana asifiwe. Ya kwamba mimi ninaweza kuwa Biblia ambayo mtu mwingine anaweza kuisoma hata kama hajakuja kanisani. Ataangalia maisha yangu kama Nduta na ataona, Nduta huyu si mtu wa kawaida, anavyotamka maneno, anavyotembea, anavyovaa, huyu ni mtu ambaye amesimama kitabia na Mungu wake hajaimwangusha. Na kwa hivyo mtu huyu ingawa hajaokoka atatamani basi kuokoka, kwa maana ameona ukuu wa Mungu katika maisha yako. Ni ombi langu ya kwamba katika maisha yetu tutakuwa wale ambao tutaomba na tutatamani kuonyesha ukuu wa wokovu wetu kwa watu wengine ambao wanatuangalia katika maisha yetu. Na kwa hivyo siku ya leo tumesema ni siku ya wamama, na kitu ambacho tunajifunza ni kuacha alama katika maisha ya watu. Na hatuwezi kuacha alama kama sisi si watu ambao wanaelewa ukuu wa maombi, kama sisi si watu ambao wanaelewa ukuu wa imani, na kama sisi si watu ambao wanaelewa ukuu wa wokovu. Ninaomba ya kwamba na ni ombi langu ya kwamba sisi wanawake tutashikilia familia zetu popote tulipo, na pia wanaume basi tutakuja pamoja na tukao wale watu ambao wanamcha Mungu na kuonesha ukuu wake kupitia kwa maombi, kupitia kwa imani, na kupitia kwa wokovu ambao Mungu ametupa. Bwana, tunakushukuru kwa maana hili ni neno lako ambalo limekuja kwa njia ya kipekee. Ombi letu na kile ambacho tunataka katika maisha yetu kwamba tuwe watu wale ambao wanaacha alama katika maisha ya watu, na kama alivyokuwa mwanamke huyu Dorkasi ambaye aliacha alama kubwa katika maisha ya wale watu pale katika Biblia, tunaomba ya kwamba sisi kama wanawake, wanaume waliopo na pia vijana watakuwa watu ambao watafanya matendo makuu kupitia maombi, kupitia imani, na hata kupitia wokovu wao, ya kwamba kile ambacho watakitenda wataifanya kwa utukufu wa Kikristo. Tunakushukuru na tunakupa sifa, kwa maana haya tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Na ninajua siku ya leo ya kwamba tumejitayarisha ili tukaweza kutoa zaka zetu. Kuna wale ambao wanataka kutoa fungu la 10. Siku ya leo tunakukaribisha ili ukaweza kupeana kupitia PayPal namba 991749 1740. Na hata unapopeana, ninaomba ya kwamba Mungu atakuzidishia neema na rehema, na hata atakuzidishia kupeana kwako, ya kwamba atakufungulia mipaka yako kwa kile chochote ambacho utaweza kukitenda. Bwana, tunakushukuru kwa wale ambao wamepeana siku ya leo zaka zao na hata fungu la 10. Tunaomba ya kwamba Bwana ukaweza kuwabariki, ukaweza kuwazidishia kwa njia zako ambazo ni kuu. Tunaomba ya kwamba Bwana ukaweza kuwapa kuwalinda popote walipo, na ukaweza kuongoza katika jambo lote wanalolitenda. Tunakushukuru kwa akina mama wetu na kwa kuwa wamekuwa watu ambao ni wa muhimu sana katika maisha yetu. Tunaomba kuwabariki, na hata wanapokuwa wale akina mama wa kuonyesha ukuu wa maombi, wa kuonyesha ukuu wa imani, wa kuonyesha ukuu wa wokovu wao, tunaomba kwamba utashikilia familia zote, ya kwamba kazi ya Mungu ndio itaendelea kufanyika, na kazi yote ya shetani tunasema siku ya leo ya kwamba haina nguvu. Tunakupa sifa na tunakupa shukrani, maana haya tumeomba katika jina la Yesu Kristo aliye Mwana na Mwokozi wetu. Amen.